Baba, asante kwa ajili ya kanisa hili ambalo Mungu wewe umelikusudia mema. Na ni Mungu ambao umekusudia kulitangaza Tanzania nzima. Mahali ambapo watu watakuja kujifunza na kuona na kuzishangaa baraka za Mungu kwa watu wa Mungu waliokombolewa kwa damu ya Yesu Kristo. Mahali ambapo Mungu umewapa mpaweka kwa ajili ya kumiliki na kuuteka mji wa Sumbawanga na Rukwa kwa ujumla wake. Na kwa sababu ya kanisa hili Bwana, Baba, jina lako litasemwa kwa nguvu sana katika mji huu na katika viunga vyake, kwa sababu ni kanisa ambalo umelichagua. Siku zote Mungu unachaguaga. Kama ulimchagua Yusufu kati ya ndugu zake wengi, ndiye uliyemchagua Daudi kati ya ndugu zake wengi. Na Baba, kama ulichagua Sayuni kuwa makao makuu yako, na Daudi akafurahi alipokuwa amejenga ikulu na makao makuu pale Sayuni Bwana. Na pale Sayuni pakafanyika mambo makubwa. Mpaka Bwana leo ni mahali ambapo chumba kile kilikuwa na watu wakaingia, wanafunzi kungojea Roho Mtakatifu. Waliingia 500, lakini 120 wakabaki wakingojea, wakapokea ahadi ya Baba. Uliichagua Sayuni na uliichagua Yerusalemu, kasema itakieni Yerusalemu amani. Nasi Baba, tunaposimama katika viwanja vya Victory, tunaitakia Victory amani. Ni mahali palipochaguliwa na Bwana, na ardhi Bwana chini yake ina chemi chemi, na watu wengi hawajawahi kujua kwa nini kuna chemi chemi. Mahali popote ulipoweka chemi chemi, maana yake iliwakilisha Roho Mtakatifu. Baba, maana mahali hapa pana vijito vya Roho Mtakatifu. Ni mahali ambapo chemichemi ya Roho Mtakatifu itaendelea kububujika. Na mahali ambapo Roho Mtakatifu upo unabubujika, pana kila jibu la kila hitaji. Chemichemi hizi hazitakauka, kwa maana Bwana, mioyo ya watu itaendelea kububujika chemichemi za Roho Mtakatifu. Chemichemi zikabubujike jioni ya leo, kukawe na nguvu kubwa za Mungu mahali hapa. Mahali hapa pakatekwe na kutawaliwa na Roho Mtakatifu. Mahali hapa pakafunikwe na wingu la mbinguni. Mahali hapa pakafunikwe na wingu la moto utokao juu kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Mahali hapa pakatishe. Mahali hapa pakawe pa ajabu. Na mahali hapa pakatokee uponyaji jioni ya leo, katika jina la Yesu aliye Bwana Mwokozi wetu. Amen. Naweza kumsalimia jirani yako wakati unakaa? Mungu awabariki sana wanakwaya. Nikimaliza ibada nitajitahidi nipige picha na ninyi. Nimefurahi. Nitapiga picha na ninyi pamoja na Yoashi. Nitafurahi sana pamoja na askofu. Nitapiga picha na ninyi. Nimependa sana asara yenu nzuri, inapendeza. Na ni maombi yangu siku zijazo, kwa baada ya mafundisho haya na baada ya kwenda hatua nyingine, na baada ya Mungu kuwabariki watu wa Victory walioenda hatua nyingine, watakuwa wanawabadilishia asara wenyewe, wala hamtachanga michango ya asara. Washirika watakuwa wanaleta, anasema mimi nawanunulia sare hii, mnataka rangi gani? Na wakati mwingine yeye ataleta rangi anayotamani muwe nayo. Kwa hiyo kazi yenu itakuwa mnachagua kwamba wiki hii tuvae ipi na Jumapili hii tuvae ipi. Sema amina. Kama umeamini sema amina. Amen.
pale kanisa ni kwetu imeshaanza kutokea, tuna kanisa na tuna kwaya kubwa, na sasa hivi watu wameanza kuwanunulia washiriki wa kwaya sare nzuri nzuri wenyewe, mtu mmoja ananunua mwenyewe, na ndivyo itakavyokuwa, nimewatabiria katika jina la Yesu. Leo namshukuru sana Mungu kwa ajili ya askofu mtoto wangu ninayempenda sana kwa moyo wote kutoka katika kina cha moyo wangu, Mchungaji Brysoni na mke wake, pamoja na kanisa lote, kwa upendo wenu mkubwa mnaotuonyesha. Ninajihisi nimevimba kidogo, mpaka suti zangu zimebana ghafla, nikashangaa. Kwa hiyo msinicheke mkaona kama nimebana kwenye suti. Mimi nilikuja suti yangu ikiwa imenitosha, lakini ninyi watu, ninyi mmesababisha haya. Sasa tuache kuchekana, sawa? Ni ninyi ndio mmesababisha haya. Lakini nimshukuru Mungu. Ninamshangaa sana mchungaji wenu na wazee wenu wa kanisa na wachungaji kwa upendo wenu mkubwa sana kwetu. Kusema jambo, wanakufanyia zaidi ya vile unavyofikiria. Wamenipeleka Kirando kwenda kusalimia familia, ndugu zangu, dada yangu, dada zangu. Tumeenda Kirando na tumerudi. Nilikuwa nimejisikia, nikasema nimechoka jamani. Wakasema twende ukale, nikasema mimi sili, kama nikula hicho chakula mimi si naenda kulala. Nikalala, lakini ninaamshwa pale hotelini kwamba umeletewa chakula. Inuka ule. Kama vile Elia alivyoamshwa akasema inuka ule. Elia akajidai kugoma, akaambiwa inuka ule kwa sababu una mwendo wa siku 40. Lakini kwa neema ya Mungu sina mwendo wa siku 40. Nimeambiwa niinuke nile, lakini nina mwendo wa masaa mengi yajayo kidogo. Nikimaliza ibada hii ya kwanza, nitabaki hapa hapa naunganisha na ibada ya vijana moja kwa moja. Sema amina. Na vijana watapata kitu kizuri. Lakini namshukuru Mungu pia kwamba kijana wetu cha kutumaini Jordan, Mungu amemsafirisha salama. Alikuwa amebaki kwa sababu ya shughuli mbalimbali za kiofisi kwenye ofisi zao, na amekuja. Anamshukuru Mungu, kama nilishuhudia kwamba kuna kijana ambaye nilikuwa nampa funguo za gari, kwamba mtu akaniletea gari akasema hii gari ni ya kwako, ndio yule Jordan ambaye yuko pale. Akaanza kukataa, na mara baada ya kupata gari na kupata mke, sasa hivi ana kitambi. Kama mngemuona, najua mlimuonaga mara ya kwanza, si mnakumbuka kalikuwa ka hivi, si ndio kia hivi? Sasa hivi jamaa kitambi tayari. Haleluya. Biblia inasema mkikubali na kama mtakubali na kutii, mtakula mema ya wapi? Sio ya mbinguni. Mtoto wangu Victor alikuwa ananikumbusha leo, akaniambia, sasa baba, ile nyumba unayojenga uweke zile taa zinazokuwa na muziki zenyewe tu, bluetooth na nini. Nikasema hayo nayo mambo gani? Akasema sasa unataka tu tunakwenda kuangalia kwenye nyumba za watu wengine? Tunataka tuangalie kwenye nyumba yetu kuna taa za bluetooth. Sisi akasema sasa unataka kunihubiria tena, unahubiria mchungaji wako? Haiwezekani umhubirie mchungaji wako. Sasa nisikilize leo, na fundisha somo lile lile, kwenda hatua nyingine, kwenda hatua nyingine. Jana nilifundisha sana kusimamia kusimamia maono yako au kile alichokuonyesha Mungu. Wote waliofanikiwa katika Biblia ni wale waliosimamia kile walichokiona kutoka kwa Bwana. Haijalishi kilikuwa ni kigumu namna gani, lakini walipokiona na wakajua Mungu aliyewaonyesha, walikisimamia na wakafanikiwa kwenye kiwango kisichokuwa cha kawaida. Hebu ni muangalie mtu anayeitwa Elisha. Kuna mtu ndiye muahidi shilingi 5,000 kama 5,000 kama 10,000. Sikumbuki kama nilimpa. Sikunakuja. Yeye hakuja, lakini kosa sio la kwangu, hakuja ni yeye mwenyewe kwa sababu hakuja, lakini
bado ile ahadi iko pale pale. Sema amina. Sasa kwa mfano nitoe hapo niseme jambo lingine zuri sana. Mimi ni mwalimu. Ninafundisha seminar. Na ninapofundisha seminar nikitoa mifano hii sikukwaze. Ndio kazi ya mwalimu. Ana Yesu alipokuwa kama mwalimu anaitwa Rabbi. Rabai kwa Kiingereza, Rabbi maana yake ni mwalimu. Alikuwa anafundisha lakini alikuwa anafundisha sana kwa mifano. Siku moja aliona watu wakitoa sadaka. Akamuona mtu ametoa senti mbili mwanamke mjane. Aliona na akaona wengine wanatoa vilivyozidi na akasema kwamba kuna aliyetoa huyu mjane ametoa senti mbili na huyu na wengine wanatoa vilivyozidi. Sasa ukisikia nimesema Mungu amesema na mimi nitoe, kwa sababu nilikuwa nasikiliza somo la kuisikia sauti ya Mungu na kuitii, si ndio eti eh? Kuisikia sauti ya Mungu na kutii na kufanya sawa sawa na maagizo Mungu aliyokuagiza. Nikasema nilipofika Victory Mungu aliniambia nitoe 20,000 kila siku. Sina maana kwamba najivuna, no, nafundisha kwa vitendo. Unaonejua watu wengine wana mafundisho ambayo ni sio mafundisho ya Biblia. Wanasema Biblia inasema ukitaka kutoa Biblia inasema sadaka mkono wako wa kushoto usifahamu sadaka iliyoko mkono wako wa kulia. Kwa akili zako wewe ndio umelichukulia andiko vibaya. Maana yake sio hiyo kwamba mkono wa kushoto hautafahamu. Hivi wewe unafikiria ukichukua 10,000 huku kushoto hakutafahamu kwamba kweli huyu mkono wa kulia umebeba 10,000? Au ukichukua ng'ombe mkono wa kushoto, maana yake ni kwamba usipige panda kwenda kuwaambia watu kwamba mimi nilikuwa nimetoa mkono nimetoa 10,000. Unaenda kwa yule sasa, mimi pale kama unaona ile sadaka pale mimi nilitoa 10,000. Maana yake usiende unajipigia panda kuwatangazia watu wengine kama lile kanisa linaendelea ni mimi ndio ninaotoa. Ndio maana yake mkono wa kushoto usijue. Lakini kwa vyovyote sadaka unayoipanga kwenye kichwa chako, mikono yako yote inakuwa imeshajua, kwa maana yote ni viungo vyako. Sema amina. Sema amina. Leo nasema kufundisha kusimamia maono na kufundisha kwenda hatua nyingine. Ili uweze kwenda hatua nyingine lazima usimamie maono ambayo utakayoyaona na yale na ambayo Mungu amekuonyesha. Nikasema maono ni kuona kile ambacho Mungu alikiona kabla wewe haujazaliwa. Ndio inaitwa maono. Maono ni kuona nia na kusudi la Mungu alilokukusudia kabla wewe haujazaliwa. A vision is to see whatever God intended for you before you were born. Maono ni kuona kile ambacho Mungu alikukusudia wewe kabla hujazaliwa. Hiyo ndio inaitwa nini? Maono. Lakini kuna kitu cha pili nasema lazima uyasimamie. Siku moja kuna kijana kwa sababu kuna vitu ambavyo vinaweza kusababisha maono yako yasikamilike. Nitatoa mifano miwili ya vijana wawili. Kijana mmoja siku moja kulikuwa na mashindano ya kuogelea mita 100. Nasema kusimamia maono sasa. Na atakayefika hizo mita 100 atakuwa amepata zawadi kubwa sana. Vijana wote wakaangalia wakajaribu wakaona tani jambo lisilowezekana. Uogelee mita 100 kwa sababu mita 100 ni kama uwanja wa mpira. Sasa uogelee mpaka kule, wakasema hii ni jambo lisilowezekana. Nasema sasa kusimamia maono. Kusimamia nini? Maono. Sasa yule kijana mmoja akasema mimi nitaweza. Akaanza kuogelea. Akaogelea naenda napiga mikono akafika mita 40. Akaangalia akainua macho yake akaona zimebaki mita 60. Akaogelea akafika mita 50. Alipoangalia akaona kweli hii haiwezekani. Kwa hiyo ikabidi tena aogelee arudi kule alikotoka. Aliogelea mita ngapi? Ameogelea mita ngapi? Aliogelea mita 100 bila kujua.
alishindwa kusimamia. Watu wengi wanafika mahali kuliko kuendelea ili wakamilishe lile kusudi la Mungu, wanaishia njiani, wanaona kwa namna hii haitawezekana, bora tu niache. Pale ulipoachia ndipo umefika mita 50, utayari una unaporudi kuna mita 50 zingine. Kwa hiyo unakuwa umejirudisha tena nyuma kwenda kuanza. Kwa hiyo maono lazima uyasimamie kwa nguvu zote. Nikupe mfano wa mtu mmoja aliyesimamia maono yake kwa nguvu zote, anaitwa Yusufu na mwingine anaitwa Elisha. Elisha alisimamia maono kwa nguvu. Kwa maana Elia alipomwambia Elisha, unataka nikupe nini? Alitarajia Elisha angesema nipe ng'ombe wengi ama nini, nipe. Lakini Elisha akataka upako maradufu. Anasema mimi ninachokitaka niwe na upako wako maradufu. Alikuwa ameomba kitu cha ajabu kizuri sana. Upako wako maradufu. Mimi sihitaji vitu vingine, nahitaji tu unipe upako wako maradufu. Kwa maana upako wako ukiwa juu yangu, mambo yote yatajipa. Elia akamwambia, umeomba jambo gumu sana. Lakini hilo jambo ili ulipate lazima liwe na masharti yake. Lazima utimize masharti. Nakusikiliza, maono lazima kila ahadi ambayo Mungu ameiweka kwa ajili ya kanisa juu yake kuna sharti. Hakuna ahadi ambayo utakayoipokea kutoka kwa Bwana isiyokuwa na sharti. Kila ahadi ina sharti. Utakapo isikiza sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kuyafanya maagizo yote ya kuagizayo leo, anasema ndipo baraka hizi zote zitakapo kujia na kukupata wewe. Kwanza sharti ni kusikiza sauti ya Mungu kwa bidii, kufanya maagizo, kutii maagizo, kutenda sawa sawa na ulivyoagizwa. Anasema baraka zote hizi zitakujia na kukupata wewe. Anasema ninyi mmelaaniwa kwa laana kwa sababu mmeniibia zaka na dhabihu. Akasema leteni zaka kamili ili kiwemo chakula nyumbani mwangu. Akasema kwa sababu hiyo mkanijaribu kwa njia hiyo, muone kama sintawafungulia madirisha ya mbinguni na kuwanyesheni mvua ya baraka. Akasema na hata nafasi haitakuwepo baada ya kutimiza sharti. Kuna sharti hiyo. Anasema ni Mungu ambaye yeye ulituma neno lake, na hilo neno lake analolituma linatimiza makusudi ya neno lake. Sema amina. Elisha akasema hilo sharti nalolisema mimi nitalifanya. Elia akamwambia, utakapoona wakati natwaliwa ndipo upige kelele. Utakapoona natwaliwa kwenda mbinguni, kwa sababu mimi nakwenda kutwaliwa, hakika utapokea upako maradufu. Ghafla wakaanza safari. Sasa alipoanza safari, Elisha akamfuata kama mtumishi wake. Elia akafika mahali akakutana na wale wa manabii. Wale wa manabii wameonyeshwa na Mungu tayari kwamba Elia anatwaliwa. Wakamwambia Elisha, huyu unayefuatana naye unapoteza muda bure, anajiondokea, leo ni siku yake ya safari, wewe achana naye, ubaki na sisi hapa. Elisha akawaambia, nyamazeni, mimi najua. Najua hayo yote. Nyamazeni kimya. Akakutana na wengine, akakutana na wengine, akashinda vikwazo vyote alivyokuwa amekutana navyo. Akasimamia maono yake. Ghafla kukaja gari la moto la kisulisuli linakuja kumchukua Elia. Bibi, na mahali palipo na kisulisuli kuna mchanga, kuna udongo, kuna vumbi. Kukawa na kisulisuli, kukawa na kisulisuli. Hilo gari la moto likamchukua. Akaghafla Elia anatwaliwa. Elisha akainua macho yake, hakujali mchanga na uvumbi zinaingia kwenye macho. Akayainua asema, nakuona unavyopaa mzee, nakuona mbele gari la moto linamchukua bwana wangu, nakuona. Elia akasema, huyu jamaa kweli katimiza sharti, ameniona. Akavua lile koti lake alilokuwa nalo, akalitupa, akaliachia. Elisha akapokea lile koti. Sema amina.
Aliporudi sasa Yordani, huyu jamaa tumefika naye Yordani, mchungaji mchungaji Bryson askofu, tumefika naye Yordani. Yordani ni mto huwa linajaa mpaka ukingoni. Akakuta mara ya kwanza Elia alilipiga kwa koti likapasuka likaachia maji wakavuka. Sasa na yeye anarudi, wana wa manabii wanamuona Elisha anarudi, yule mtumishi wa Elia. Elia ameshatwaliwa lakini amebeba koti mkononi mwake. Naye alipoona yale maji tena yamejaa, naye akasema kama alivyokuwa anafanya yule jamaa, ngoja nilikungute. Akachukua koti akakunguta, puu, maji yakagawanyika yakavuka. Wakasema o jamaa, roho ya Elia imemuingia Elisha. Sema amina. Akapokea sasa, kwa maana alikuwa ameona maono aliyasimamia. Siku nyingine Elisha huyu sasa, kwa sababu amekuwa ni mtu wa maono na kusimamia maono yake, akaangalia akaona mji wa Samaria hakuna chakula, watu hawana chakula. Ukisoma katika kitabu cha Wafalme wa Pili nafikiri ni sura ile ya 6 na ya 7, hakuna chakula, watu wanahangaika. Ghafla mfalme akiwa amepanda juu ya ukuta, anajua ukuta wa Yerusalemu jinsi ulivyo. Watu wanavyofikia ukuta wa Yerusalemu wanafikiri labda ni ukuta kama kama ilivyo hapa Victory Church. Hapana, ni ukuta mrefu unaopita kwenye paa ama kupita kwenye paa kutoka chini. Na ni ukuta mpana umezungushiwa mji mzima, umezungushiwa Yerusalemu nzima, imezungushiwa huo ukuta ambao ni mrefu kwenda juu na umejengwa kwa mawe. Unauona ukuta ule kwa urefu huko umepanda juu sana kuliko hili paa lenu. Sema amina. Sasa mfalme ana yuko pale anazunguka kwenye ukuta, ghafla anaona wanawake wanagombana kule, ugomvi. Mfalme akauliza ugomvi wa nini, anakuja kuamua ugomvi. Mfalme alipofika kuamua ugomvi, mwanamke akasema maneno haya, huyu tulipatana jana, tulikubaliana kwamba tuchukue mtoto wangu tumchinje, baada ya kumchinja tumtokose, tumpike ile supu, tuinywe supu, tule, tukala. Tukakubaliana kwamba kesho ingekuwa ni zamu yake ya kula mtoto wake. Sasa angalia, tunamwambia, namwambia tule mtoto wake, anakataa, anamficha mtoto wake. Sasa hebu fikiria, mwanamke amefika hatua ya kula mtoto wake. Hiyo njaa sio ya kawaida, hiyo njaa ilikuwa ni kali sana, kwa sababu kule kwa mfalme vichwa vya punda vyote vimeisha, mavi ya njiwa. Sasa njiwa, kwa sababu hawazuiliwi, njiwa si wanaruka wanaenda wanakula kule, wakirudi wanakuja wanakunya, alafu watu ndio wanakusanya yale mavi, yanauzwa. Sasa ndio wanauziwa nusu nusu kidogo, watu wanakula. Sikiliza, Israeli wako kwenye mateso hayo. Anatokea mtu ambaye anayejua kusimamia maono na mwenye kuona maono. Mungu akamuonyesha akasema, kesho waambie mfalme amerarua mavazi yake, amevaa magunia, hakuna, hana majibu. Yeye yule mtu wa Mungu Elisha aliyeona maono, nataka nikuambie watu walioona maono ni watu wa ajabu sana. Ni wajeuri kwanza, wanasikia raha, kwa maana wanakuwa wamekiona kile ambacho Mungu amekiweka mbele yao. Hawaoni hapa, wanaona mbali, wanaona kesho yao, wanaona maisha yanayokuja mbele yao, wanaona jinsi gani watakavyopanda ndege, wanaona jinsi gani watakavyokuwa wakitoka pale wanaelekeza mapesa kwenda nayo benki, wanaona jinsi watakavyopanda magari yao. Sasa yule Elisha anaona kesho jinsi gani chakula kitakavyokuwa cha ajabu pale Samaria, jinsi watu watakavyokula chakula kizuri, unga mwembamba, unga uliokobolewa, unga mwembamba, watakavyokula washibe. Akashangaa, akamwambia mfalme, tuliza moyo wako. Ndio kazi ya kanisa kuiambia nchi tulieni, hata mambo kama ni magumu sisi tunasema tulieni. Sema amina. Akasema mfalme, tulia na Israeli wote mtulie, kesho hapa Samaria chakula kitauzwa, ungo mwembamba kwa shekeli
Ule unga mwembamba utauzwa kwa shekeli tu, shekeli, shekeli mbili, utakuwa mimi na huyu anifahamu shekeli. Sasa sijui kama aliwaletea aje aonyeshe shekeli au amesahau moja kwa moja. Sasa utauzwa kwa shekeli. La. Mtu mmoja alivyoona mambo jinsi yalivyo magumu. Unajua kuna watu wanaona magumu kanisani, wanaona magumu katika familia, wanaona magumu mpaka wanafika mahali pa kusema kwamba hata kama Mungu angelifungua madirisha ya mbinguni isingewezekana. Labda unaliona tatizo lako kwa kiwango hicho. Nataka nikuambie sisi tuna Mungu, na huyu Mungu tunayemwabudu ni Mungu wa ajabu. Ufanya zaidi ya vile tunavyoomba, ufanya zaidi ya vile tunavyowaza. Yeye anaitwa Mungu, kwa Kiingereza tunamuita omnipresent, kwamba yuko mahali pote kwa wakati mmoja. Tunamuita ni omniscience, anajua mambo yote, yote anayajua, yaliyo chini ya jua, yaliyo juu ya jua, yaliyo kuzimuni, yeye anajua. Ndio maana tunamuita ni omniscience. Lakini tunamuita ni omnipotent, kwamba yeye ana nguvu zote, anaweza mambo yote, yaliyo shindikana yeye anaweza. Ni Mungu wa yale yasiyowezekana. Hebu sema amina. Sema amina. Sema amina. Siku moja nikamkuta mwanamke mmoja, bado nakuja, nitarudi kwenye story yangu. Nikakuta mama dada mmoja, yule dada alikuwa na roho njema ya kujua kukirimu wageni. Unajua kuna majitu mengine huku duniani hayajajua ili andiko, kwamba kwa kukirimia wageni, kwa kukaribisha wageni, unaweza kukaribisha malaika pasipo kufanya nini. Lakini sasa ili andiko pia katika kweli za Biblia limegawanyika sehemu mbili. Katika kweli za Biblia, malaika wanaweza kuwa malaika wa nuru au malaika wa giza. Yote hiyo lazima ujue. Ukaribisha wageni, unaweza kukaribisha malaika pasipo kujua. Ukakaribisha malaika atakaye kukombea kila kitu pale ndani, naye ni malaika uliye mkaribisha. Ah, ukasababisha uka hasara nyumbani kwako. Lakini Mungu anataka tukaribishe malaika ambaye ni malaika wa nuru. Sema amina. Na malaika wa nuru utamjua tu, utakuwa na amani, utakuwa na kitu kinakuambia kwamba huyu ni mtu wa Mungu. Utakaribisha malaika pasipo kujua. Sasa siku moja huyu dada amenikaribisha mimi na mke wangu, tumefanya mkutano, tumefanya semina zetu, tumezunguka viongozi, tulikuwa viongozi kwenye section wakati huo, tunafanya tukafanya shughuli zote za kisection. Mke wangu alikuwa ni kiongozi wa WWK na mimi nilikuwa ni kiongozi wa vijana jimbo, nafikiri kama sijakosea. Basi tukazunguka kwenye majimbo. Majimbo zamani yalikuwa ni mikoa karibu ni mitatu, minne. Sasa lakini wakati huo nazunguka kwenye jimbo moja, kwenye mkoa, kwenye mkoa mmoja kama section moja ambayo ndio mkoa mzima. Tukafika kwa huyo dada, ameolewa na miaka 10 lakini hajawahi kupata mtoto. Yule dada alipika bwabwa kama la mama askofu. Bwabwa kama la mama askofu. Ninafikiri tu washirika wote wa kanisa hili walishajua kupika hilo bwabwa hivyo hivyo. Unasikiza, alivyo baba ndivyo alivyo mtoto. Alivyo mama ndivyo alivyo binti yake. Kwa sababu najua tu wakati mwingine mama askofu anaweza kuwa yuko pembeni walioko huko, lakini lile bwabwa walivyo, kwa sababu walishajifunza kwa mama yao. Wanajua baba yao ni mla bwabwa. Pale kwa mama askofu kuna bwabwa. Ayayayayay. Bwabwa la kitanga. Unajua wamekaakaa Tanga. Inapigwa, inaungwa na nasi. Mimi sasa hivi wamenimaliza. Unajua sikuwa nilikuwa manazinazi hayo nilikuwa. Sasa hivi kila jioni wakisema nakula nini? Sema weka ile supu ya nazi kidogo. Kwa hiyo mimi hata sasa hivi walikuwa wameniletea supu ya nazi nikainywa. Sema amina. Sasa ile dada akatupikia ubwabwa. Mimi na mke wangu tukala. Lakini tukajua hana mtoto. Mama yake mkuu akasema hana mtoto. Nikasema ameolewa miaka mingapi? Wakasema ana miaka 10 tangia aolewe. Na hajawahi kupata mtoto. Yule dada
ukaona kabisa hana ile furaha. Unajua mwanamke yoyote akiolewa akikosa mtoto kwa muda mrefu, furaha yake kisaikolojia na hali ya kawaida ya kibinadamu, furaha inapungua, anajihisi vitu vingi. Tukamwambia haje tumuombee ili apate mtoto. We ikawa vita. Mama yake alivyoenda kumwambia mama yake mkwe kwamba wanasema uende wa kuombea upate mtoto, yule dada akajisikia vibaya sana. Kwa hiyo mama yangu mkwe, kazi yako ni kunitangaza mimi sina mtoto, ndio kwa sababu amejua. Sasa mimi ndio nimekira, mbona nimeombewa na watu wengi, mbona nimeombewa na watu wengi? Akagomba mama yake mkwe, akasema tafadhali mama, nenda, wale ni watumishi wa Mungu, wewe nenda, si wewe nenda tu. Alipokuja amekasirika mpaka mwisho, lakini Mungu ajali, akitaka kufanya muujiza wake kuonyesha ukuu wake, Mungu anafanya tu. Yule mtoto yule mama akaja akamwambia, piga magoti, akamwombea mke wangu, akashika tumbo lake, akasema ili tumbo nalipokee mtoto katika jina la Yesu, ili tumbo nalipokee mtoto katika jina la Yesu. Tukajiondokea, baada ya mwaka huo huo akapata mtoto. Sema amina, sema amina. Na kwa sababu sisi tulikuwa tumehamia Dodoma, yule mama akaamua na yeye mtoto wake aende akulie huko huko Dodoma tuliko, kwa sababu ana wasiwasi yule mtoto asije tena akanyakuliwa na tai. Akapeleka huko Dodoma. Yule mtoto sasa hivi anasoma form 6. Sema amen. Anasoma form 6. Akili zake zinapa, na Mungu akampa watoto wengine. Bwana Yesu asifiwe. Sasa Elisha ameona muujiza, akasema kesho mtakula, mtakunywa na mtafurahi. Sasa sikilize watu wazuri, nataka nikuambie. Kulikuwa na wakoma wanaoitwa wakoma wanne. Wale wakoma wanne watu wengi wao hawajui ni wakina nani. Wakoma wanne ni Geazi na mke wake na watoto wao, ambao waliokuwa wamepokea ukoma baada ya Elisha kumwombea yule anaitwa Naaman, yule aliyekuwa mkoma. Yeye akapokea ile hela. Kwa hiyo alipokuwa amepokea ile zawadi, Elisha akapokea, Geazi akapokea ukoma. Kwa hiyo akatengwa, akapelekwa nje ya kambi, akawekwa nje ya kambi, kwa sababu ndio ilikuwa kawaida ya Waisraeli. Kawaida ya Wayahudi, mwenye ukoma hawezi kukaa na watu wasiokuwa na ukoma. Sasa Biblia inasema wakina yule, sasa yule mkoma na mke wake na watoto wao, wakiwa kule nje ya kambi, watu wanne, wanasema watu wanne tu wenye ukoma. Wakafikiria, kwa sababu Washami wamewazingira, wanasema watawaua kifo cha taratibu, kifo unakufa kifo cha bila kupigwa vita. Ina maana wanakuua na njaa, mnafia, mmeshakula watoto, mke atakula mume wake, au mume mwenye nguvu atakaye mtunda mwenzake atakula mwenzake hapo ndani. Sasa mnaambiwa kesho mtakula. Jamaa akasema hata kama Mungu angalifanyeja isingetokea. Biblia inasema Elisha akasimamia maono yake, akamwambia, wewe utaona lakini hautakula, wewe utaona lakini hautakula. Akasimamia maono kwa ushindi na kwa ujasiri, anasema kesho lazima, nimeshasema kesho hapa watu ni kuburudika, ni kuselebuka, watu lazima vitambi virudi upya, kesho ni kula. Sikiliza wanadamu wa Victory, kula ni sehemu ya maisha yako, usijinyime. Ukipata nafasi ya kula, kula. Sema amina, sema amina. Hamjanisikia? Mimi nataka nisikie amina. Ukipata nafasi ya kula, kula. Sema amina. Wewe mume wako kakutoa outing, anasema agiza, anasema nipe chips mayai, wewe agiza kuku, mara agiza hiki, mara agiza haya, unakuta meza yako imejaa. Msikilize, Mungu akiwapa kahela pale nyumbani kwenu, kitu cha kwanza cha kufikiria zaidi ni kula. Kula ndiyo baraka kubwa. Mtu lazima mjifunze kula. Walokole hawajui kula, wanadonoa donoa tu. Kuleni.
Mbona mapagani yakikutana baa huko yanaagiza kilo ya nguruwe, yanaagiza kilo ya ng'ombe, kilo ya nyama ya nyama choma, yanakula na ndizi, lakini nyie mkifika robo. Nani anawaambia robo ndio za walokole, alafu kilo ndio za wapagani? Kujifunzeni kula nyie wanawake. Na mle vitu vizuri, sio kula tu mataputapu, sio kula tu vitu ambavyo havina hata maana, haviongezi hata rutuba, haviongezi hata vitamini, haviongezi hata mwili wako uwe laini. Unakula kula tu, kula chakula kizuri, sema amina. Mimi nasikia raha nikiweza kufundisha hivi. Mungu ameumba, aliyeumba kula. Sikiliza. Sikiliza, Mungu anaheshimu sana kula. Na Mungu anaheshimu sana walaji wanaokula. Kabla Adamu hajawekwa kwenye bustani ya Edeni, ameshatengenezewa vyakula vyote. Na kama unabisha, sisi miaka saba tutakuwa hewani na Yesu Kristo angani, huko hewani tunakula karamu ya mwana kondoo. Asubuhi, mchana, jioni ni kula tu. Sikiliza, wenyewe wakina mchungaji Bryson ambao hamna vitambi siku hiyo, sijui kama itakuwaje, kwa sababu tutakuwa tunakula karamu miaka saba ni kula tu na kunywa. Inaitwa kula karamu ya mwana kondoo, sema amina. Nachukia roho za uchoyo wa Wakristo, anakubali akae njaa lakini eti kahera, unajua kula tu. Mungu anataka ule unywe, ndiyo jambo zuri aliloliweka chini ya jua. Hakuna zaidi ya hiyo. Haya, wakina wale wakoma wakasema, sasa tukiingia mjini kuna kitu kinachoitwa nini? Njaa. Bwana, lakini wale ni adui zetu, lakini wana chakula. Sikiliza. Unaona uchaguzi wanaochagua kwa sababu ya tumbo. Wanasema bora twende kwa adui kwa mradi ana chakula kuliko kwenda mahali ambapo ni ndugu zetu lakini wana njaa. Hey, sikiliza, chakula kina nguvu. Wakasema twende kwa adui tukuko, hata kama watatuua tufe basi. Kwa maana tukibaki hapa tutakufa. Lakini tukiingia mjini kuna njia tutakufa. Twende kwa adui wana chakula. Twende huko huko. Asubuhi kulipo kabla ya kupambazuka vizuri, wakaanza kuondoka kuelekea kwenye kambi la Washami. Wanaanza kupiga miguu yao ya ukoma, na wale miguu yao ya miguu ya ukoma yanapiga chini ki, yanaenda ti. Kule Washami wakasikia kishindo kisichokuwa cha kawaida. Mungu akaweka utisho. Wale watu wanajeshi wa Shami wakasikia kitu cha ajabu, wakasema hapana, we twafa, twafue mawe, twafa kwamba mfalme wa Israeli ameenda kukodi majeshi ya Misri, majeshi yenye nguvu ili waje watuangamize. Wakaanza kutimua mbio. Walipoanza kutimua mbio, wakaacha kila kitu. Wanatimua mbio, wakaona nguo ni nzito, wakavua na nguo wakatupa, wakakimbia uchi bila nguo. Mungu Bwana ni mzuri sana, anajua kukimbiza adui zetu mpaka anawakimbiza uchi. Hapo Mungu, Elisha amesimamia maono, anasema kesho mtakula. Kesho lazima mfanye nini? Mle. Basi wale, nawapenda sana wale wakoma. Biblia ikisoma vizuri nasema hivi, walipoingia kwenye kambi ya kwanza, kwenye hema ya kwanza, wakakuta hakuna mtu yeyote. Unajua kitu walichokifanya? Walianza kwanza kula. Wakala, piga chakula, piga soda, piga juisi, wakala wakashiba. Walipodunda hivi wakaona tumbo hapa limeshika hapa sasa, wakauliza wewe gezi vipi? Mke wake watoto, tumbo limeshiba. Wakachukua jambo la pili linalofuata baada ya kula, kuna jambo linalofuata.
wakaanza kuchukua dhahabu, wakaenda wakaficha, wakachukua mali vito vya thamani, wakachukua dhahabu wakaficha, wakachukua dhahabu fedha wakaficha, wakachukua dhahabu wakaficha. Jambo la tatu likawajia, wakasema haya tunayofanya sio mema, tukishia hivi tu wale jamaa wakirudi twende tuwaambie wenzetu kwamba leo ni siku ya habari njema. Sema amina. Sema amina. Wakaenda wakawaambia watu. Mfalme aliposikia habari akasema huo ni uongo. Hapo tumeshaliwa. Anajua, anasahau kama nabii jana alisema kwamba kuna kula na kunywa kesho. Sikiliza, haupo kwa hasara. Sisi tupo kwa ajili ya kutabiria watu wetu. Tupo kwa ajili ya kutabiria wana Victory. Tunapokuja na kusema kwamba magari ya mchungaji kwanza litapaki pale, wachungaji wasaidizi wanafuatilia, wazee wa kanisa, mabinti ambao wajaolewa watapaki, itu unamaanisha kwa sababu tunaona na ninasimamia maono yangu. Nitakapokuja hapa wakati mwingine nitaendesha magari ya wasichana. Sema amina. Na inawezekana nitaendesha gari lako. Na inawezekana nitaendesha gari la mume wako. Inawezekana hata yule mume wako aliyekuwa anaonekana ana kitu, nitaendesha gari lake. Sema amina. Sasa kusimamia maono. Sasa leo nataka nikupeleke mahali nitakapokukimbiza. Jana pia niliongelea sana kubadilisha jinsi ya kufikiri na kuongea kwako. Oh, mimi maskini wa Mungu. Mungu ana maskini. Sasa hivi